wale ambao walisema mimi nilikuwa mpenzi wa Matthew, sisi wote tumekuja hapa kwa sababu tulikuwa tunampenda sana. Tokete ne todo wa kweda John, non yedie da korode mwedwa wa John wa hauhage mweshiragia. Na nataka kusema nikiwa hapa Your Excellency, kwa sababu wengi wanafikiria watatumia hii nafasi, ambao pia ni mawadui wa kisiasa, ili waandike magazeti. Na kweli Your Excellency, nimekubali hii magazeti ni ya kuandika, ni ya kufunga tu nyama, si ya kazi ingine. Wameniandika kutoka front page, wameniandika maneno mingi, lakini nashukuru kwa sababu hawa mama wamesimama. Na vile tumesema, we would not have liked to embarrass John when he was alive. Kwa hivyo wale ambao wanaandika kwa social media, wale ambao wanaandika kwa magazeti, please know John Matthew has a family. And please also know, apart from being in politics, I am also a mother and I have my family. And I demand my respect. Kwa hivyo yale mengi ambayo yamesemwa, nitaimaliza na nyimbo mbili za Demetrio. Ya kwanza alisema, nyodo wa menye menye, nyodo wa shuru shuru, ngoro maga kereri agetheri na deto shiangania, taishio mararagia. Na ingine, kirede geti hinyaga wanyago diewito, deto shiakurzi guma gomeni ajoni wanawera, metheko magothekagia ndiumete ngoro-inĩ kuona nĩ Jesũ mambire ndũtigane nao.